ama unataka salvation yako iwe tu kwa faida yako hapa duniani, watu wajue umeokoka, unaendaga kanisani, lakini ndani ya moyo wako hamna kumhofu nani? Yes. Tunaelewana? Tunza wokovu, utakutunza siku ya kiyama. Kwa sababu kuna siku utakufa. Kuna siku nitakufa. Kitakacho nitetea ni vile nililinda hiyo salvation. Maana kuna watu wanakufa bila wokovu, tunaelewa, wanaenda kwa moto moja kwa moja. Sawa sawa. Lakini itasikitisha sana wewe uliokoka, ukaikinoa maneno ya nani? Ya Mungu. Ukaamua utaishi kulingana na akili zako, utajipata mahali ambapo wachawi wapo, walevi wapo, waongo wote wapo, na wewe ulijifanya Kristo, lakini haukufanya mapenzi ya nani? Unaonywa leo, unaonywa leo. Mtafute nani? Yesu. Taka kumuona Yesu, taka kufanya anachotaka Yesu kufanye. Mepata ya Kiswahili? Taka kumuona Yesu, taka kufanya chenye anachotaka ufanye Yesu, iwe ndio furaha yako. Tupatana. Yaani mwisho wa siku furahi ya kwamba nimefanya chenye Yesu alikuwa anataka nifanye. Si ati nimefanya chenye nilikuwa ninataka. Unajua unaweza fanya hivyo. Ni rahisi kufanya hivyo. Ukiruhusu tu moyo wako ukubaliane na neno la nani? Foundation ikiwa ni salvation. Unaweza badilisha tabia zako zote na uamue, mimi nataka huyu Yesu. Mimi nataka huyu Yesu. Fedha na dhahabu na mali, nikwambia tafuta pesa, zitakununulia nini? Na zisipotosha tutachanga. Ukopa yule ambaye akishaua roho ana uwezo wa kuitupa jana. Ukopa huyo. Wakati wametafuta pesa, wakafa wakaziacha, na leo hii wanachomeka pesa zozaidi kitu. Magari, majumba makubwa, kwani utakuwa wa kwanza? Wameziacha, na leo hii wahusika wanachomeka ndani ya nini? Kwa sababu walimpuuza Yesu ambaye anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima, na lazimishi mtu kumfuata. Ni wewe ukikubali. Na ukitaka kujua, kumbuka maneno Joshua alikuwa anawaambia wana wa Israeli, Joshua 24. Mungu amewatoa Misri, amewafikisha Kanaani, lakini hakuwalazimisha waabudu ama wamtumikie. Alisema chagueni. Sasa mumeona kazi zangu zenye nimefanya, but muna uhuru wa kuchagua Mungu mnataka kutumikia. So siwalazimishi kunitumikie kwa sababu niliwatoa Misri. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Anataka, kama unataka kumsafu ni kwa roho, na kama utaki it's okay. Hana shida na wewe, utaishi, utaendelea na maisha kama wanadamu wengi, lakini mwisho wa hii safari utampata mbele. Unajali roho yako, isalimishe. Tupatane. Na njia tu ya kusalimisha roho yako ni kusikia maneno tunayokuambia, alafu uchunguze, urekebishe. Ukirekebisha uko kwa roho yako, sikuja kanisani. Tupatane. Kumbuka hao watu walisema wao wanataka kumwona Yesu. Wewe ndani ya maisha yako ni nini unataka? Ni nini unataka? Kama ni kumwona Yesu, utaachilia vitu zote, mwambie Bwana niko hapa, wewe ndiye unataka na wewe ndiye unakipata. Nikiwa na wewe situpungukiwa na nini? Tuniambiwa hapa, imani ikiwa kidogo, hofu inakuwa nyingi, Mungu wako anakuwa mdogo. Imani ikiwa kubwa, shida yako inakuwa. Yes, tunapatana. Yeah. Kwa hivyo kama imani yako ndogo kwa Mungu, Mungu wako ni mdogo sana, na shida yako ni kubwa, lazima uishughulikie, si ndio? Lakini kama faith yako ni kubwa kwa Mungu, matatizo yote ni madogo. Yes. Tupatana. Tuliambiwa we walk by
faith. Kama hukuja hapa na imani, hakuna kitu. Kwa sababu faith is spiritual, sindo tuliambiwa? Na kama una imani na Mungu, sidhani kama kuna mwanadamu anaweza kusaidia. Lazima uangalie imani yako. So hawa watu wakimtaka Yesu hapa na gawa kitu, walitaka Yesu. Walitaka Yesu no matter what. Hana chochote, hakuwa tajiri, hakuwa na V8, ni mtu alikuwa anatembea na miguu, hakuwa anabadilisha kanzu kwa sababu alikuwa na kanzu, lakini huyo ndio walitaka. Mbona wewe usimtake? Huyo ndo walitaka. Uliza moyo wako, mbona wewe umtaki Yesu? Mbona hawa wa Yunani walitaka kumuona Yesu? Hata mimi nataka nimuone Yesu. Halazimishi mtu, halazimishi mtu. Daudi, tunarevisit pia hii Psalms 27:4. Haya mambo ya kusaidie ujifunze ku make decision kwa mambo ya nani? Hizi vitabu tunasoma zikusaidie. Sasa zimetumwa zikusaidie ufanye uamuzi kama ni Mungu ama utaishi maisha. Usijidanganye kwa sababu kupretend hakuna kitu cha kusaidia atoe. Sasa fanya kilichomo ndani ya moyo. Yes, wewe ni mtu mzima, una haki. Tusomee 27:4. Yes. Psalms 27:4 inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata, nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, na utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Sawa sawa, hivyo tu. Yeye huyo uamuzi wake, sisi tulisoma mahali kwa Bible, tupatana. Wewe vitu vingine wanasoma kwa Bible ndio uone kama utafuata ama utafuata. Lakini alikaa chini, akaangalia wema wa Mungu na uzuri wa Mungu, huwezi compare na chochote. Sawa sawa. Sasa alipoona kuna kitu naweza compare na uzuri wa Mungu, akasema na neno moja ambalo naweza taka ndani ya maisha yangu mimi. Nikae nyumbani mwa nani? Ni utazame uzuri. Yes, alifanya hesabu yake. Tupatane. Lakini leo hii wengine wetu hatuoni uzuri wa Bwana. Naona ni shida tu. Mambo ya Mungu ni kama yanatupotezea nini? Imagine. Mungu wa dunia yote. Huyu jamaa anasema yeye angeridhika na kitu. Umpe tu, mwambie akae tu nyumbani mwa nani? Yes. Siku zote usimtatize. Mwambie tu weka anga hapo. Kitafakari mambo ya Mungu, uzuri wa Mungu siku zote za maisha. Unajua kwa nini alisema hivyo? Alitambua Mungu ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo wa kila kitu na mwisho wa kila kitu. Nikiwa kwake niko safe. Sawa sawa. Lakini wewe umejaa hofu. Unaona kuna vitu Mungu hawezi. Lazima uweke jitihada. Ndio nilikwambia kuna siku utamwona Mungu utashanga. Yule ambaye ulikuwa unaona hawezi utashanga. Utaona hofu kubwa sana. Kuangalia tushinda toa kwa watu wanafanya, unamdunisha Mungu akiwa ameketi kwa kiti chake cha enzi. Tamekaa hivi, uwezi ona upande ule mwingine. Uwezi ona nyuma yake. Tupatane. Halafu akili zetu zimedunishwa, naona Mungu ni kama kitu kidogo. Atukikosa kusukuma, Mungu ni kama ameshindwa kukusaidia sukuma peke yake. Ukikosa shilingi 200, Mungu ameshindwa. What is 200? Mbele ya nani? Ati kwa sababu Mungu hakukusaidia kupata 200, unataka kwenda kutafuta just 200 shillings. Hebu imagine zinaweza kukustain for how long? Ukamwingilia Mungu ambaye uhai wako uko kwa mikono 200 na Mungu. Tunapatana wapendwa? Mbili inaweza kukufanya mwasi Mungu. Inaweza kupeleka kwa muda gani? Acha hata 200, tuseme 1000. Inaweza kukulisha kwa muda gani?
maisha yako yote, si ndio? Lakini unajua hiyo 1000 inaweza kukufanya wewe umuasi. Imagine. Ukatae kufanya kitu Mungu anataka kwa sababu unataka 1000. Ati hata Mungu ataelewa, ataelewaje? Sinikwambia heavens watu wanakula kwa budget ya nani? Hawalali nje. Kama anaweza lisha jeshi lote la mbinguni, anaweza shindwa kukulisha wewe? Tunaelewana? Ndio sababu huyu naye anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana mmoja, nalo ndilo nitakalo nitafuta. Wewe nini unataka kwa Bwana? Na ni nini unatafuta kwa Mungu wako kama si pesa? Sindio? Si wengine wetu tu hapa ni ufanisi tu tunataka kwa Bwana. Sio tukae nyumbani mwake, tufanye kazi ya Mungu kwa furaha na kwa kujitolea. Tunataka tu pesa. Lakini Daudi alisema neno moja. Wayunani wakasema wanataka kumuona Yesu. Ni nani wewe unaweza linganisha na Yesu dunia hii? Mtafutie mmoja. Tupatana. Nadhani usipata. Na kama Yesu ni bora kwa wote, si tumwendee vile maandiko yalituambia? Tumeota tunaona kwa Bwana ni mwe. Jiwe walilolikataa, tumwendee yeye kwa sababu yeye ndiye ako na kila kitu cha maisha yetu. Ndio akubali kusulubiwa msalabani. Alikuwa na kila kitu kwa maisha yako, kusamehe dhambi, ukubali kwa hiari, si kwa kulazimishwa. Tunapatana. 25 mstari wa 12 na wa 13. Zaburi 25 mstari wa 12. Nasemaje? Nasema ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia atayoichagua. Anayoichagua. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa. Wazao wake watairithi nchi. Yes, Bwana apewe sifa. Ni nani? Hatujui ni nani anaweza mcha Bwana, hatujui. Huyo mtu ambaye anaamua kumcha Bwana, Bwana naye atamfundisha. Bwana atamfundisha katika njia ambayo Bwana anaichagua. Si ati ukae hapa tukwambie vile wewe unataka. Tutakwambia vile Bwana anataka uambiwe. Ufundishwe ile njia ambayo Mungu ameichagua. Tunapatana. Na kama unamcha Bwana, nafsi yako, sasa si ujitafutie vitu. Nafsi yako itakaa hali ya kufanya nini? Nasahau. Yes. So tunaona Mungu ana kila kitu. Ni wewe uamue kama utamcha, utamuogopa Mungu. Tunapatana. Kumcha Mungu ya kwamba siwezi fanya hii inamuudhi Mungu, siwezi fanya hii inamuudhi Mungu, siwezi ongea ile inamkwaza nani? Mungu wangu. Nataka kuishi maisha ya kumcha nani? Mungu, si kuwapendeza wanadamu. Tunaelewana. Na ni uamuzi tu mwanadamu anafanya. Yes. Sasa ukifanya huo uamuzi, Mungu anafurahi. Anasema na wazao wako watafanya nini? Watairithi nchi. Ukifa utaacha watoto wako Mungu akiwashughulikia. Lakini imagine umuasi Mungu. Ufe watoto wako. Watalimia watu nini? Mashamba, watu watakuwa na chimba choo. Tunaelewana? Na kufanya kazi zingine. Wewe ukimkataa nani? Mungu. Tunapatana? Sinaona wengine wetu tunavuna mazao ya wazazi. Yes. Hawakumcha Mungu. Sasa sisi ndio hawa. Kufanikiwa, inabidi tunangane, tuweke foundation mpya, si ndio? Wazazi wetu wangemcha Mungu, sisi tungeridhi nchi, tungekuwa na vitu, kwa sababu huyo Mungu ndiye angefanya nini? Angetupea. Lakini akiangalia wewe, mzazi wako alimuasi, babu yako akamuasi, pia wewe unataka, wazao wako ataridhiaje nchi? Hata wewe mwenyewe ukuridhi kitu? Vitu uririthi kwenu ni wivu, chuki, hasira, ubaya na tamaa. Tunapatana?
Sizo ndio vitu meridhi. Na hizo vitu tena hawa watu wakatukosea, wanasema hizo vitu tena zinatutenganisha na nani? Na ndio meridhi. Ndio naona paka leo na madharau na neno la Mungu. Ayanzi na wewe, ni vitu uriridhi kwenu. Wivu ya kwenu, chuki ya kwenu, hasira ya kwenu, ugomvi ya kwenu, tamaa ya kwenu. Imagine hizo ndio uriridhi. Uwezi rithi nani? Hichi. Ndizo tunangangana sahi. Yesu wafanye nini? Atuseme. Alafu zinasemekana. Izo tena zinatutenganisha. Sisi toko wageni wa nani. Hasa wewe mpendwa, ungekuwa wewe unafaa kuchagua ndani ya moyo wako ya kwamba mimi nataka kumcha. Ukijambia, hiyo ni kitu baya kujambia. Tunaelewana. Lakini wewe na mimi tumeweka pamba kwa maski. Kwa masikio. Hatujui nani mzuri. Wewe unataka tukujitahidi kupendeza wanadamu wenzako waridhike na wewe, unakuja kanisani tuwakuone, unakuja. Roho yako hujaiweka hazina kwa nani? Kwa Mungu. Mtu wa Mungu. Chagua. Wayunani walisema wanataka. Daudi akasema neno ambalo angetaka ndani ya maisha yake. Hakulazimishi wewe. Wewe kimbiza maisha yako, ukishapata chenye unataka ndio sasa utamwendea nani? Pia. Hiyo pia si mbaya. Si unajua watu wanapata alafu wanamwendea Mungu. Sijui umewapata wangapi. Hata ukishabarikiwa ndio utasema sasa nimepata ile kitu kwani natafuta. Sasa nataka kuokoka. Niambie wangapi umepata. Alafu wewe uwe wa kwanza tunataka mambo yako yakuwe mazuri, ndio baadaye umfuate nani? Yesu utakuwa wa kwanza duniani. Tafuta ufalme wa Mungu na hayo mengine. Ama Biblia inakudanganya. Kama hawezi amini neno la Mungu, utatuamini vipi? Sawa sawa. Tutakubadilisha vipi? Kama wewe mwenyewe huwezi amini neno la Mungu. Mbona nakwambia usitafuta kwanza ufalme? Alafu haya mambo mengine? Sasa ni nini unataka? Tufanye je, tunafanyanga.